mtiririko wa fedha hapa sio mzuri. Na mmekuwa mnabadilisha mifumo ya ujenzi ambayo inasumbua pia. Vitu havijatulia. Kama mikoa mingine tulimtumia katibu tawala wa mkoa kujenga, nyie mlimpa katibu tawala wa mkoa, mkarudisha mkachukua nyie wizara, wizara mko Dodoma, jengo liko Katavi, mtajenga nyie kweli? Hamwezi kujenga. Mnajenga watu wa wizara mko Dar es Salaam. Mmekuja leo hapa kwa sababu ya mimi kuja hapa. Nimemwona si mtu wa wizara amekuja hapa. Ndio anakuja leo kwa sababu mimi niko hapa. Sasa atakuwa anakuja hapa mpaka si tuje ndio aanze kujenga. Haiwezekani. Tuliagiza mbadilishe mfumo. Na tumeleta na fedha ili katibu tawala simamie. Lakini maelezo hapa mnasema tena wizara ndio inasimamia. Nataka niwaambie achana kabisa na utaratibu huo. Acha mkoa wasimamie, nyie mje mkague, muone kama shughuli zinakwenda. Katibu tawala mkoa, tumeleta milioni 600. Uunda kamati, anza kusimamia hapa. Kamanda wa Suma JKT, mnamchelewesha, ana mambo mengi na tumempa magorofa mengine ya makomba kule Dodoma. Sasa hapa tunapeleka masuasua, tunawabadilisha wasimamizi wee. Kila kitu kinaharibika. Wanapanga wapangaji wako huko wizarani. Hakuna tena. Mheshimiwa Waziri, hakuna tena hilo. Rudisha kila kitu kwa mkoani. Mikoa mingine yote tumefanikiwa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anataka kuona kila Mtanzania anapata huduma za afya, awe na uhakika wa afya yake huko huko aliko. Na tumeagiza kutoka ngazi ya kijiji kujenga zahanati. Wananchi wabuni miradi ya kuanzisha ujenzi wa zahanati. Nataka zahanati hiyo ikijengwa ikifika hatua ya renta, halmashauri ziende ziwapelekee, ziwaunge mkono kwa kupelekea vifaa vya viwandani. But saruji misumari. Peleke halmashauri wakati wananchi wamejenga boma. Nataka kila kijiji kiwe na zahanati. Serikali tunachokifanya sasa ni kuhakikisha kwamba tunajenga vituo vya afya kimkakati. Mkakati maana yake ni nini? Palipo na zahanati 6-7 tunakuwa na kituo cha afya kama rufaa. Kwa hiyo tunasema kimkakati maana yake tutaweka kulingana na idadi ya zahanati zilizopo, tunaweka kituo cha afya. Ni kweli tulikuwa na sera ya kituo cha afya kila kata. Lakini kwa aina ya vituo vya afya ambavyo tunavijenga sasa, ukijenga kila kata vingine vitabaki havina kazi. Kwa sababu vituo vya afya vya sasa vinapima magonjwa yote, vinafanya operation, vinamhudumia mama na mtoto, lakini pia tunaweka na wodi za kulala wagonjwa wanaume na wanawake na watoto tofauti tofauti.